Okay. Oops. Watu wangu hii Kenya sijui inakaangaje. Kenya saa hii ingekuwa ishatoka imeenda Uganda, imechagua hapo wasichana wawili watatu, imeletea wanaume wenye wako single Kenya imewapea. Sasa Kenya iko tu. Kenya ni kukaa tu, ni kuenda tu Uganda kupeleka wanajeshi, kwenda kulinda sijui msitu ya wapi. Kenya hata haifikiri wanaume wenye wako single. Hii Kenya inakaangaje? Yaani ni vibaya sana kusomesha mtu na mtu wako 40 years since independence. Na mtu atumii akili. Eh? Wakenya tusaidie hii Kenya yetu. Kenya yetu haifikiri. Kenya yetu haireason. Ukiambia Kenya yetu amuka asubuhi, Kenya haitaki kuamuka. Ukiambia Kenya, kaa tu chini siku moja uambie Kenya, haya, fanya hivi. Andika list ya madeni. Kenya hata haijui. Mara ya SGR, mara ya Japan. Kenya hata nachuku Kenya pato haijui president wake. Pato inachanganyikiwa inashindwa. Ni Raila ama ni Ruto. Kenya haijui hata deputy, haijui kama ni Mutavati, haijui kama ni Kashakwa. I think hii Kenya yetu, kuna siku tutaweka Kenya chini. Tuinyoroshe viboko.